I am not a, I am not a free man. 24. Surely you know that many runners take part in the race. But only one of them wins the prize. Run then in such a way as to win the prize. What do you want to give me? What do you want to give me? Sakiro, Tivio, get out to give me a touch. Do you know that? In the race, all the runners compete, but only one receives the prize. So run your race that you may lay out of the prize and make it yours. You have all been what to the stadium and seen the athletics race. Everyone runs. One wins. Run to win. Run to win. Wapendwa nasika kijiti chako. Kimbia. Ushinde. Amen. Second. Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12. Namaliza. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us show off everything or throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us. Run with perseverance the race marked for you. For you, you know, here is for us, it is not for us. My race is for me, your race is for you. Run and work your salvation with fear and trembling. To see the possibility of coming like that. Amuka, Steve. Kona wana rika. Hallelujah. Uya sama. Steve, sababu wana rika nasa. Wana rika. Mama nasa. Mama. Kijana nasa. Musee nasa. Musee. And son, when we look at son, amen. Tulienda mahali tukapata mzee mwingine alikuwa anaimba vizuri sana. Sasa ana mzee mpaka yeye mpaka nikanunua gazeti niletee kwa mtoto. Mzee wakamuja alikuwa anasuka na utuika na usijia, yani anacheza. Nikaangalia, na tena wacha niwaambie vijana. Wacha, mkiowa kwe. Mkiowa munasikia, mumeacha kazi. Tule, huyo mzee. Nikapata mzee, anapeana USB. Nikaona, nikama anapeana USB. Itesewe watu hivu. Mzee akapita kwa keyboard. Ati wacha neone. Yani huyo mzee alipika keyboard mpaka yani mimi. Nikasikia upako unatoka hapa, unasuka. Kwanza, edge yake. Anacheza keyboard, vijana wako hapo. He's taking care of his race. Amen. Wacha kwaya inuke. I'm telling you. Huyo mzee alicheza. Wakati tulikuwa. Alikuwa na. Now, ujasiri mwingine. Ni mzee. Yani wale wengine wakifanya. Yani nasikia upatiso. Nilikuwa nasikia upatiso. Yani kwa nini? Yani nikiangalia the edge. Ni wakagundo allergies. Yani nikiangalia edge. The work he is doing, and there is younger people who are just sitting there. How at a sunny? How at a sunny? When we were saying, Guava, it's our party, your cassette. Mwamuke, we be quiet. Why, Akuna, what? Akuna, my name. When I'm a Guava, I'm going to attack a race. Where? How will you invite your God? Just us. When I'm going to attack a mama, I'm at where? What is this? Kuna wanaume wanaweza wakaiba. Kila mtu ako na space yake. Na hiyo kazi, it is because of your work. Sababu ya kazi. Mwa Dennis, ninajua kazi yako, wewe ni mwimbaji, kazi yako inapongeza. Lakini kuna watu, you are for the time, but you can't sing the choir. Because choir is for women. Choir is not for women. Choir is for the saints. Choir ni ya watakatifu ama walokole. Muda kosa kuimba hapa mbinguni tutajua.
Wengine mzigo anguka na kuinuka. Mtaona. Ukienda juu unasema mgongo. Huko hakuna mgongo. Mgongo wako utaacha hapo. Utaenda na kasi kani. Taisha kraw. All of us we are running. Tunakimbia. Kwa hiyo amen. Wewe pick up kata shida gani kana mzuri usichukua tu. Elijah was chased. And he was to die with all those anointings. Three anointings in him. He was to die with the two kings and the one prophet because of the fear of the demons. Amen. Ninajua kila saa mnapendanga unaambiwa pokea hii. Leo si kupokea. Lazima wewe waambie shetani wa kusuidia atoke ufanyike kila ambacho unahitaji kufanyika. Amen. Bwana sio sana. Wewe hata msitani wewe tunamwona. Wewe si ulikuwa unajaza dasi. Ulienda wapi? Na wengine hapa nikianza kuwapo hivi. All of you. But they got at the manene ni yeye. Unakuwa mkubwa aje. Pastor, I said to me, "Mom, I want to make it let us do what? Let us wake up and bow." So my son is looking. The first Sunday school kids of this ministry. He wasn't away that day, Mama. Why? Give back. Na mwasi amu ikajua stasi. Musisai na mwenye. Sae